Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, baba wetu askofu na kanisa, gavana wetu wa Nyandarua Moses Kiarie Badilisha, viongozi wa kaunti hii ya Nyandarua na waheshimiwa wabunge, kanisa la Kristo gaine mwega na hede shiothe gairia ishiare na mwathani agocho mwathani agocho rege ciana cia ngai muri okuo no mwiyumiriirie baba askofu nidanyiha mbere ya kigongona na datia maguta. Rais wetu, nataka nichukue nafasi hii sio kama naibu wako, lakini kama mwenyeji wa hapa Ndaragwa kukuambia karibu nyumbani. Rais, boma yangu iko hapa pahali inaitwa Shamata, na isipokuwa ni vile nauli zimepungua kidogo, nataka nikipata kitu niweke boma hapo, ndio zile siku tutastaafu nikuja nipumzike hapa na hii watu ya Nyandaro. Kwa hivyo tunakushukuru sana rais wetu. Rais, katika kaunti hii yetu ya Nyandarua, kama kuna pahali unapendwa ni hii kaunti ya Nyandarua. Na tunashukuru ya kwamba wewe kila wakati unapata nafasi kuja hapa Nyandarua. Hii Nyandarua, Your Excellency, ni settled area. Watu wote walitoka everywhere from Central Kenya. Hii Ndaragwa ni watu ya Nyeri na Olkalau na Ojororok. Pale Kinangop na Kipipiri ni watu ya Muranga na watu ya Kiambu walikuja kuseto hapa. Na hii county ikakaa nyuma kwa muda mrefu sana kimaendeleo, kwa sababu kila kiongozi walifikiria mambo ya Nyeri, mambo ya Muranga, mambo ya Kiambu, mambo ya Kirinyaga. Hii Nyandarua ikabaki nyuma kwa muda mrefu sana. Na rais wewe, vile umetuonesha mapenzi, tuna matumaini makubwa sana ya kwamba katika uongozi wako Nyandarua will catch up with the rest of the central region. Tuko na mipango mingi rais ambaye umetupangia, ya barabara, ya maji, ya stima, lakini hao watu ya Nyandarua pia ni wangwana. Tunaelewa ile ulipata shida iko katika uchumi wa Kenya, na unajaribu na unang'ang'ana, na tuna matumaini makubwa sana ya kwamba mambo ikiwa laini, hii Nyandarua itasonga mbele. Sana sana mambo ya barabara za kutoa viazi na vyakula kupeleka sokoni, kwa sababu hapo ndio tumekuwa na tatizo kubwa, na tuna matumaini rais utatusaidia. Mimi rais nikupongeze kwa yale ambayo wote unapanga kuweka Kenya kwa laini, kufuatia zile shida kidogo kidogo tumekuwa nazo, na mimi nakuunga mkono 100% ufanye marekebisho kwa serikali yako, utafute wafanyikazi, kwa sababu kiongozi anaweza kuwa na bidii sana vile uko na bidii. Kwa sababu mimi nikiwa msaidizi wako nina ushuhuda ya kwamba uko na bidii sana, lakini ukikosa timu nzuri ya kukushikilia na kukusaidia, rais utapata matatizo. Kwa hivyo wewe, kupitia ile decision you have made, umepata nafasi mwafaka uunde serikali, utafute watu wazuri ambaye watakusaidia, watu ambaye wanaheshimu wananchi, watu ambaye wanapenda wa Kenya.
watu ambaye wanataka wewe ufaulu. Na rais ukiunda hiyo team, nikiwa hapo, tutakusaidia mpaka hii Kenya yetu irudi kwa laini vile inatakikana. Jambo moja tu rais, kwa sababu umefika hapa. Nimefika hapa kitambo. Kwa wiki hii nimekuwa na masimu mingi kutoka mabishop, kutoka mapastor. Na hili jambo lazima rais tulizungumzie leo, kwa sababu uko hapa Nyandarua. Rais, ulipoingia kwa kazi, tulipata ya kwamba watoto wetu wameumizwa na pombe ya kuua watu na dawa za mihadarati. Na rais, wewe ukiwa mzazi, ukiwa Mkristo, ukiwa kiongozi shupavu, ukasema ya kwamba huwezi kubali watoto wetu wamalizwe na pombe haramu. Na rais ukaniagiza mimi nianzishe vita dhidi ya pombe haramu na dawa za mihadarati. Na rais, mimi nikiwa mtiifu, nikiwa mtu yako ya mkono, nikiwa mtu mwaminifu, na nikiwa ni kijana ya bidii, nikaingilia hiyo kazi, nikaweka bidii, nikafanya mikutano na polisi na machifu na kila mtu na watu ya kanisa hapo mbeleni, rais, katika Kenya nzima, hapa Mount Kenya ndio tulikuwa tumewezwa sana. We were almost losing an entire generation. Watoto wetu walikuwa nalala kwa mitaro. Vijana wetu wengine wameoa wasichana warembo, wanalala chini ya kitanda, bibi akilala juu ya kitanda. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Sasa rais, mimi uliponiambia nifanye hii kazi, nikajitolea muhanga. Tukangangana, tukamaliza pombe. Watoto wameanza kuzaliwa. Kweli ama uongo? Sasa mimi nikitembea hapa nakuta msichana ameanza kunona nona, kivurana amefunika, mimi nasema ndio. Si ndio? Juzi nimetembea hapa kwa shaba yangu, nikipita hapo nasikia nge nge nge. Mimi nikajua tumerudi laini. Mlifurahia vile tulipigana na pombe? Lakini rais, iko huzuni kubwa sana katika hii mlima Kenya na katika Kenya, ya kwamba hii pombe imeanza kurudi. Na rais, wewe ulikuwa chairman ya cabinet kupitisha hii pombe hutaki, na mimi nilikuwa pale. Lakini rais, 1 month ago, a decision seems to have been made without my knowledge and your knowledge, ya kwamba hii pombe irudi. Zile kampuni zilikuwa zinauza poison zote zimepatiwa barua siendelee kutengeneza sumu kuletea watoto wetu. Hapa Nyandarua nimepata ripoti leo, vijana wameanza kuonekana kwa mitaro. Ni kweli ama ni uongo? Rais, kama kuna program that your administration has implemented that has made the people of Kenya happy, it is the fight against illicit brews and drugs. Na rais, tunaomba wewe ukiwa kiongozi wetu, ukiwa mzazi, ukiwa Mkristo, ukiwa kwa mamlaka kama rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye sisi tuliamuka asubuhi kukuchagua, usikubali maofisa katika serikali yako warudishe pombe haramu kuja kuua watoto wetu. Mimi nataka niseme, mimi mnajua ni mtu ya kusema ukweli. And I want to say today, it is immoral, it is unacceptable that people can sit in government and decide to bring back poison to kill our children without the knowledge of the president who cannot accept, and without my knowledge. Mimi juzi nimeita mkutano, niulize ni kwa nini barua inatoka kukubalia pombe ya kuua hii watoto. Hawa wenye kuandika mabarua hawezi kuja kwa hiyo mkutano, wananitharau. Rais, na kuomba ndugu yangu, my brother, when I'm here, let me address you as my brother.
let it not happen that poison is brought back to this country to kill our children when you are the president of the Republic of Kenya. Na mimi niseme president anangangana and he's trying very hard and I can attest. But we have people in this administration who don't mean well for him and for us. And anybody who can bring back that poison. Saa hii bishop amenipigia kutoka Embu. Watoto wako kwa mitaro. Vijana wetu. Na tulikuwa tumengarisha hii area imekaa mzuri. Kati kwa adwa ito. Yeah? Nimokuwa na johi ya shoke. Andie juge. Modu ove oro hafa anga kushokia johi goko. Yakora kasi anashitu. Siana shia keti kona dhayo. Iti kona dhayo. Na tutikwenda madhokia dhirikari ya mudhuri yoyo. Rais hatutaki watu wa kukusanisha na hii watu. This is a program that the people of Kenya are happy with your government. Let this program continue. Pronounce yourself, Your Excellency, because you are not part of that decision. Let the people take care of their children. Tukigoja barabara, tukigoja stima, tukigoja maji, wacha watoto wetu wakue nyumbani. Hata kama hawana kazi, tukue tukiwaona. Katiguo. Katiguo. Na mimi niambie hao viongozi wetu. Please be very careful. Nyinyi ni watu ya kuchaguliwa. Any one of you ambaye atapotoshwa ajihusishe na kurudisha hiyo pombe hapa siku ya debe saa 2 utakuwa nyumbani. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Demere kadi kamere. Demere kadi kamere. Demere. Niye juge. Dere kadi waga shakubwa. Demo taithiria wa mudhurio munene wakwa. Nyendere aria. Nyendere aria. Nega muheri voti. Ya mutongoria owothe ungenyitanira. Na kuraga ciana cito na gucokia njohi njuragani guko thini wa kirima. Na we umenye ni ngaria. Ni ngaria kadi karia. Ni ngaria kadi karia. Na mimi nataka kuomba wa viongozi wetu ambao wamechaguliwa. Tafadhali mrudi mashinani. Kujeni mkae na hora ya. Come back here. Na mkuja msikize ground vile wananchi wanasema. Ndio tuweze kumsaidia huyu kiongozi wetu. The way to help our president is to come here and listen to what people are saying and then go and inform him what the people are saying. Musikae Nairobi kwa mikutano ya usiku na hamkuji hapa ground kuchukua report ya wananchi. Na mimi niseme na ajuge. Na ajuge mimi niko nyuma ya rais wetu na nitamsaidia. Si mnataka niendelee kumsaidia? Lakini njia ya mwafaka na ya maana ya kumsaidia rais ni kumjulisha ukweli vile wananchi wanasema. Na wananchi rais wanasema hawataki pombe haramu irudi katika area hii. And that is the truth. Na sisi tutakaa hapo. Na ajili ya tongoria ya itu. Munyitirire ya tongoria yanyu. Kati guo. Ugo ni guo aduwa themekaga. Nyumba shio the nyita gira mutoko liya wake. Gutiga atuye ke goko nikio gitumo ke abara. Ate aduwa ya gemake nyitira toko liya nyu. Inyue mura henye muhura mutoko liya wawu. Ite to mura ake mona. Kuri odo mutoi. Kuri odo mutoi. Inyue mudoma ha maru wa mebasha. Sisi rais katika eneo hili nifanya diyo nikuite. Mimi nauliza watu wa mlima Kenya. Tafadhali, tusifuate mienendo tumeona idea zingine. Watu kutukana kiongozi ambaye amechaguliwa. Nimeona jana watu wakiongea huko eneo ingine wanatukana huyu kiongozi. Huyu kiongozi ndio tumechagua. Sisi watu ya eneo hili ni watu tuko na nidhamu. Na tuko na heshima na viongozi. Huyu Rais William Ruto sisi ndio tumechagua.
tumpatie heshima na tumsaidie. Akitukano na watu wengine, sisi tusingie kwa hiyo mtego. Tumekubaliana? Sisi ni watu wa Kristo, ni watu wa aminifu, na ni watu tuko na msimamo. Tukipenda kiongozi tumempenda, na tutakaa na yeye vile yako, kwa sababu ziyo tulimchagua. Hata kama iko shida, tutasimama na rais. Na mimi sitaki, nikiwa kiongozi wenu katika eneo hili, kuona watu wote wakimkemea rais na kumkosea heshima. Let us respect our president, because that's what the Bible tells us to do. Na kwa sababu sisi ni watu ya heshima. Na kama iko matatizo, tutatatua kwa njia ya amani na njia ya heshima. Na rais tukitaka atasikiza. Netuwa hivu idhania doa itu. Netuwa hivu idhania. Netuwa hivu idhania. Netuwa hivu idhania doa itu. Mudama kia heo geteo. Nadaka anoro otuo. Nadaka ikio kararido. Todo uguwa neguwa hivu yetu hiana. Rais sisi tunakuanga na muna hiyo. Sisi ni watu ya heshima. If there will be any disrespect towards you, it will not come from this region. Sisi tutakuheshimu kwa sababu tulikupenda na tukakuchagua. Na mimi pia ningetaka kwa hii vita ya pombe nishukuru sana MCAs wa Nyandarua walitoa sheria. Kama kuna watu ya kuheshimiwa hii Nyandarua ni MCAs wetu na speaker. Na huyu governor kiarie badilisha. Mimi nataka niseme, nyinyi ndio mlikuwa watu ya kwanza kutoa sheria ya kusaidia hiyo vita dhidi ya pombe. And since then Nyandarua has been very good. Na mimi nataka nitoe heshima kubwa sana inyu MCA nende mwetadi mudhijire. Muli afata na muli agoro. Muli afata na muli agoro. Todo inyue nende mweho kerea doaya. Ate mutingere kashiana shito inyinu nenjohi mwerore ire. Kiarie badilisha kinyero hau morio. Kinyero hau. Kinyera hau.